Ndika kwa kuna drugs zingine kwa amepaka kwa nini kwa bag ambayo sikuwa aware, unajua. Na kuna zingine ambazo niliswala actually zikuwa in a form of payments, you know. Ilikuwa ni kitu tempting sure, lakini I had to do it because unajua swallow tembe ngapi hizo sasa za drugs uli swallow? Zilikuwa around 20 pellets. 20? Yeah, 20 pellets, understand? Una swallow, yani una just swallow, just like ziko kama capsules. Yeah, no, capsules is slightly kidogo ni gram, yeah, zinakuwa kama gram 10, gram, yeah, something kiko roll into gram 10. Alafu zimefungwa na ni kwa sababu nafikiria ukiswalo zipasukie kwa tumbo. No, there was a walinipa assurance actually. I was also asking mambo kama wakanipa assurance, you understand? Nikajaribu actually. They were just going, you know. They're just going. So no. It was my first time my friend nikwanafanya hiyo kitu, lakini it's too bad. Na imenikosta mambo mengi sana shule. Mambo mengi. Family huko, friends wakanikimbia nini. My mother kashikwa shock. Hata li dead, you know, understand. Kwa sababu hiyo shock tu anakuamini kitu kama hiyo inaweza. Inaweza kuwa. My family, okay, my then wife and kids, ikakuwa ni problem kwa familia yao, you understand. Sasa ikakuwa nimekuwa adui wa kila mtu mbali. Najua nikakuwa adui wa kila mtu, na understand. Ni historical. So swali, unajua nashindwa swali ya kukuuliza, unajua shimi, nashindwa swali ya kukuuliza. Ukifika airport, zile drugs ulikuwa umemeza ndio drugs za pekee zile ulikuwa nazo, ama ulikuwa nazo kwa bag pia? No, kuna mimi kulingana vile kulienda. Huyu jamaa wajua alikuwa ameniambia yeye kuna mahali anaenda Dubai. Alafu yeye atakuwa anakuja Seychelles. Aliniacha a small bag. Hiyo small bag hata sikuwa interested kunini. Kumbe alikuwa ameweka vitu zake ndani hapo. At the same time vile niliona hii story vile ilikuwa ni kama setup show. Manake nilipofika pale airport, nimeshuka kwa taxi. And some security people pale airport walikuwa wananingoja hata before I enter niende kucheck. They arrested me just outside. No. Ndio jamaa akanipeleka kule ndani. Then I failed to understand kama it was a setup. It was my first time. It was just like a shock. No. Sasa siku understand yani what I really could have done yani ile kujiondoa katika hiyo mess. No. Kwa hivyo shemo, unakubali kuwa ulikuwa umebeba drugs lakini ulikuwa umebeba kwa mwili yako kwa tumbo? Yaani si eti ulikuwa au kujua hiyo bag umebeba ilikuwa na drugs? Hiyo bag nayo pia sikuwa najua kwa nini umebeba. Sikuwa najua kabisa. Don't give up.